Delta in G zone. Waziri wa mambo ya nje ya serikali kuu ya nchi ya India Bi Sushma Swaraj leo wasema kuwa waliweza kuwasaidia na kuwarejesha nyumbani raia wa nchi ya India 1080 waliokuwa wamekamatwa, waliokuwa wamekwama katika nchi za ugeni kwa muda wa miaka mitatu. Jimboni Jammu na Kashmir, hii leo wapiganaji wa kikundi kimoja cha ugaidi jimboni humo wameuawa na maafisa wa usalama wa jeshi. Na mwisho nchini Uchina, leo watu watano wapoteza maisha yao huku wengine watano wakipata majeraha ya moto baada ya kiwanda kimoja waliokuwa wakifanya kazi kushika moto na kulipuka. Na hii hapa ni taarifa kamili. Hivi leo nchi sita za muungano wa Kiarabu